Kakuja kwa room, different room kutoka kwa hiyo nini. Akafunga mlango, akatoa nguo vizuri vile anavyotoa. Akanishika, akatoa Biblia kwa mfuko, akanifua nguo hata hizo nguo ziliraruka. Mimi ni kijana mmoja ambaye nitegemea kwa familia. Ya mzee mmoja ambaye ni wazimu ajielewi. Na mama ambaye gavra amekuwa naye pia ni wazimu kwa sababu ya msongo wa mawazo. Halo halo, wapenzi watazamaji wa Mary Esther Show. Natumai mko salama. Na leo niko katika Kisii County, mahali kunaitwa Nyapara 4. Kuna kesi hapa yenye mumeona ikitembea mitandaoni. Ndio maana tumekuja leo. Kuna kijana huyu nimekaa na yeye hapa, alikuwa molested. So ndio maana tuko hapa leo, tunataka kusikia kutoka kwake. Niliona Wakikuyu wanasema shiume nene, ajisemee mwenyewe. So kijana, karibu na labda utupe historia yako ndio tuweze kuendelea. Karibu. Hey. Jielezee, labda uelezee hiyo historia yote venye kulifanyika na venye tumefikia. Mimi ni kijana mmoja ambaye nitegemea kwa familia. Ya mzee mmoja ambaye ni wazimu ajielewi. Na mama ambaye gavra amekuwa naye pia ni wazimu kwa sababu ya msongo wa mawazo. Mimi nilipotoka nyumbani, napenda sana kujitafutia msaada. Napenda masomo. Nitoka nyumbani baada ya nyanyangu kufariki, ilikuwa ananilea. Sasa nikakuja nyumbani, kawa ni vigumu pia kwa sababu hali ya maisha kupata ni ngumu. Mama analajini, baba bia. Sasa ni vigumu, by the way, na hiyo nyumba ilikuwa ni moja. Sasa nikaongea na ngo mmoja hapa nyumbani. Kamwelezea, na alikuwa naona kweli. Wakati mwingine nimefukuzwa karo shuleni, wakati mwingine sija kuwa shuleni, nimeenda kutafanya kibarua nipate hata chakula. Jinsi unavyonitazama hivyo ndivyo nilivyo. Mimi hakuna kitu ambao nimenunulia, nimepata zote kwa msaada tu. Sasa akanipeleka kwa mama mmoja, tukapatana na yeye, tukaongea. Tukaongea tu vizuri. Mama akasema ataniweka kwake na anilee. Nikaenda kwake, akanilea vizuri kweli alivyoniambia. Kazi hata kama ilikuwa ngumu, lakini malezi ilikuwa kama mtoto wake. Sasa kuna kijana wake ambao tunaweza sema ni breadwinner kwa hiyo familia, breadwinner wa hiyo familia ambayo ni tegemezi kwa hiyo familia. Akanichukua kutoka mama yake, akanipeleka kwa nyumba yake sasa. Nikawa namfanyia, naliza ng'ombe zake vizuri, nafanya everything kwa yeye inafaa ifanywe. Kijana akawa ananinunulia mavazi kwa sababu naishi kwake. Siku moja tukaenda na yeye seminar. Ilikuwa Mkatoliki. Kwa hiyo seminar ya youths ilikuwa ni karibu tu hapo Kiombo. Ni Paris ya Masago. Sasa kijana alikuwa ni advisor. Yo advisor sasa akawa yeye ndio amepewa majukumu ya kuweka ya kupanga hiyo dorm vile watu wanalala. We were so many centers. Kanisa ni wengi tulikuwa, kama kanisa ni nyingi ilikuwa hapo. So kaniweka domu yetu ilikuwa ni wafrana kwa sababu ilikuwa ni tofauti wasichana kando na wafrana kando. Jamaa kanipanga vizuri, mimi nilikuwa namheshimu na mwita anko. Na huyo mama yake nilikuwa namwita nyanya kwa sababu ya heshima na ule usaidizi ambao alikuwa ananipea. Mimi nilikuwa naogopa hata nikifanya kosa na naomba tu msamaha kwa sababu ni walikuwa wananisaidia. Sasa akanipanga karibu na yeye kabisa. Kawa tumelala usiku wa manane, ilikuwa saa 6 saa 7 hivi. Kijana akawa ananiguzaguza, sasa nikashindwa maana nilikuwa sijajua kitu, nilikuwa bado sijui nini, sijui kitu kinaendelea. Kaniguza, nikasikia mtu ananichumu. Sasa nikashindwa ni nini, nikaamka. Kumwangalia akawa ni kama amefunga macho, lakini alikuwa bado ako ajarara. Hana usingizi. Nikashumu tena, akaendelea tu. Kamwamsha, wewe ni nini? Akaniambia, wewe nyamaza, kuna watoto wao, kuna wenzetu wasifanye nini? Nimezoea kulala na mke wangu. Sasa naomba tu nielewe, ukiwa mwanaume mkubwa utajua tu hii story. Kamwambia ni nini. Sasa huo usiku kawa ni hivyo wa kusumbwana.
Mm-hmm. Ilikuwa semina ni ya wiki moja. Mm-hmm. Kwa hivyo alinisumbua wiki hiyo yote. Mm-hmm. Sasa tulipotumaliza semina nilienda mapema nyumbani. Mm-hmm. Kesho yake nikawa nafua manguo hapo nje niko na stress. Na mamaka kanifika karibu akaniulizia maana ananijua. Mm-hmm. Kaniuliza mbona leo umehusunika hivi, nikamwelezea wazazi wangu nyumbani wazima. Mm-hmm. Kaniambia tu wako sawa. Basi mimi nataka niende kwetu. Kwa nini? Nataka nikuambie uone jinsi unavyonisaidia. Nikamwambia mm-hmm. kijana wako alinifanyia hivi na hivi. Mm-hmm. Utanisaidiaje? Mm-hmm. Mama akasema usimwambie bibi yake. Mm-hmm. Mimi sikumwambia usiku bibi yake. Mm-hmm. The following day the man akakuja akaniseparate kutoka kwenye tulikuwa tunalala akaniweka different room. Sijui kama wengine alikuwa na dawa ya kuwanyunyuzia wanalala maana bibi yake yuko kwa hiyo nyumba, ndugu zangu watoto wake wako hapo. Mm-hmm. Lakini yeye analala kabisa, wanalala kabisa yani kiasi kwamba hata nikipiga kelele mm-hmm. hakuna anayesikia. Mm-hmm. Sasa yeye mm-hmm. anguja kwa room, different room kutoka hiyo nini? Mm-hmm. Akafunga mlango, akatoa nguo vizuri vile anavyotoa. Akanishika akatoa Biblia kwa mfuko anifua nguo hata hizo nguo ziliraruka. Mm. So it was by force, it was not my wish. Mm-hmm. Because it's so painful. Mm-hmm. So ikawa ni uchungu kwangu. Mm-hmm. Kesho nikaambia bibi yake, sikumwambia mama yake kwa sababu hakunisaidia. Mm-hmm. Bibi yake nikamwelezea yote kabisa. Mm-hmm. Akalia lakini hakunisaidia. Nikamwambia ndugu yake mdogo hakunisaidia. Kakuja nyumbani kawaambia wazazi, wazazi wakumbuka baba ni mwazimu, mama ni maskini oye hai. Na hango mwenye alinichukua sasa ikabidi nimuelezee maana haikuwa tendo la kuficha tena. Kumwambia hakunisaidia. Nikarudi tena kwa sababu ya shule. Kaenda shuleni pale sina amani, nilikuwa kiongozi wa wanafunzi lakini hata wanafunzi waki yani I isolated myself because sikuwa najia yani sikuwa najipenda, nilikuwa najichukia sana. Na nilikuwa darasa la ndani. Kwa mchana hivi nikamwita my deskmate mwenye tulikuwa tunashare sana. Kamwambia sikia ndugu yangu navyoumia, naomba tu unisaidie. Twende kwa mwalimu. Mwalimu aliyefariki tu alikuwa ni msaada wangu sana. Yule kijana namshukuru popote alipo, apokee tu shukrani zangu maana alinisaidia. Kanipaya give me company tukaenda kwa mwalimu. Mwalimu tukamuelezea vizuri, mwalimu akaita head teacher akanielezea akamuelezea. Deputy head teacher akajua. Wote walikuwa rafiki zangu, senior teacher akajua. So hao wote walikuwa rafiki zangu. Wakanisaidia pesa ya kutoa nduku yangu mdogo mwenye tulikuwa tunaishi na yeye kwa hiyo poma. Kwa hivyo jioni ilipofika tulipotoka shuleni ndugu yangu mdogo tukamtoa, mimi na ile pesa ya mwalimu nikachukua bike akaenda nyumbani. Sasa ni mimi ikabidi nifumilie hiyo wiki ishe alafu niende. Watu walijua wengi. Yule kijana alienda akaambia mama yake, mama yake akaambia mwingine, mwingine aka sasa ikawa imespread the whole village. Wakiniona tu wa wanaanza kunisema. So nikawa mimi mwenyewe sisikii vizuri. In fact mwanaume alikuja kaomba msamaha, naomba msamaha kwangu lakini baadaye anafanya. Mm-hmm. Omba msamaha baadaye anakuja. Ikasema hapana. Mwalimu msaidie tu nitoe pale. Mwalimu akanitoa pale, akanipeleka kwake. Nikaishi huko for first term. Sasa hapo corona ikatokea. Tukawa nyumbani, ilikuwa ni wiki moja first week, turudi shuleni. Hatukurudi shuleni, kuongezewa muda tena. Huo muda tena nikamwambia mwalimu kwa sababu wameongeza 1 month ahead, just give me nafasi nienda nyumbani nisalimie wazazi. Tena nirudi. Nilipokuwa nenda kusalimia wazazi, changa ya corona ikaendelea. So corona period was so long. Mimi nikikabili nifanye kazi nimsaidie mama nyumbani kutafuta chakula. Kazi kidogo kidogo. Ikawa hivyo, madamu akakufa kipati mbaya. Lakini tulikuwa tumechukua hatua, tumeripoti Jordan office hapo Kisi Town. Tulikuwa tumeandika. So mwalimu alikuwa na karatasi. Kiroka nao nilikuwa examined kwa hiyo level 4. Ndio nilikuwa examined. And na daktari sister Ester nakumbuka vizuri.
Ndiye alinikuwa examined vizuri, akasema enda Kisii Town. Uh-huh. Apo Kisii Town tulipata mama mwenye alikuwa kwa hiyo ofisi, siwezi kumbuka jina lakini alikuwa ni mama. Uh-huh. Mwezi hivi ndiye alikuwa aliandika ripoti yangu. Tukarudi nayo ofisini shuleni, shule yangu mayadicha alikuwa na hiyo copy kama sijui kama alieka lakini yako nayo. So ikawa sasa yule kijana hata staki ni muone, nikawa na jificha nikitoka shuleni ni asinione because I was fearing like anaweza niua. Kwa sababu familia yake inaweza funjika kwa sababu hiyo story, na hawezi kubali, niliona kama anaweza niua kwa sababu ako na pesa, mimi sina pesa. Sasa anko nyumbani ikabidi wao wachukumike, yani take responsibility, waende kufuatilia kesi mwenye alinichukua. Uh-huh. Nakumbuka mama yule, mama mzazi huyo kijana aliyenidhulumu. Uh-huh. Wakiitana wakapatana ni hapa Virongo. Uh-huh. Wakaongea walivyoongea. Uh-huh. So najua mzee alipewa honko kidogo, kanyamazia hiyo story. Uh-huh. Kaisha. Uh-huh. So after there mimi niliendelea kuwa na foot kutoka nyumbani naenda shule. Ni kimbari kidogo na nyumbani lakini nilikuwa naenda hiyo shule, Ganchere Primary. Uh-huh. So nikafanya kutoka huko, nilipata 271. Uh-huh. Nikakuja nikaundisha samba la baba nyumbani kidogo. Uh-huh. Nikafanya shopping, first shopping nikaingia shule ya upili. Uh-huh. Nilipoingia shule ya upili, karo ikawa ni sumbua. Uh-huh. Leo nimepata karo, sijapata chakula. Uh-huh. Mama akawa mgonjwa sasa. Uh-huh. Mama yangu akawa ni kama amepata amechanganyikiwa, na hatujajua sasa. Mm. First sis hatujajua kama yeye ni wazimu. Mm. Mimi ndio naishi na yeye. Mm-hmm. Ndugu yangu pia. Mm-hmm. Sasa ilipokuwa hivyo, ndugu yangu hata chief nilimwambia, but I was fearing kuchukua hatua kwa sababu mm-hmm. chief wa nyumbani anajua hiyo story, lakini nilimwambia ukichukua hatua nitakuwa nitaishi vipi. Mm-hmm. Maana niliogopa hata akichukua tu atafunga yule kijana tumia pesa. Mm. Atoke ndani akuja niue. Mm-hmm. Na akiniua familia yetu imeisha. Mm. Maana dada zangu wote hakuna mwenye amesoma. Mm. Mimi ndio nimefika form 1 kwa familia yetu. Mm-hmm. Sasa ikawa ni vigumu kweli. Mm-hmm. Sasa mama finally alikuja akawa wazimu, akachukua vimbo nini zote vitu tulikuwa nazo akatupa kwa Joe. So tunavyoongea nanyi sasa hivi, hata mkiomba kwa kikombe cha maji inaweza kosa. Uh-huh. Kwa sababu hatuna vyombo. Uh-huh. Nguo mafazi hatuna. Uh-huh. Mama alitupa zote chooni. Uh-huh. Mama pia na rajini hatuna hata kitanda kwa nyumba. Uh-huh. Baba tu, na baba pia ni wazimu, hawaelewani na mama. Kwa hivyo mama analala chini, dadangu jinsi alivyo hapa analala chini. Uh-huh. Na mimi pia nimetengeneza man-made yangu kitanda, yani nimechiundia mwenyewe. Uh-huh. Sasa ndio niko nayo. Sasa saa hii, by the way, naumia sana. Kwa sababu mimi ndio nachukua majukumu ya familia yetu. Mm-hmm. Shuleni pia nimeacha shule kwa sababu ili nigharimu niache shule. Mm-hmm. Siwezi kuwa mzazi na mwanafunzi. Mm-hmm. So I was forced to be a dropper. Walimu hawakunielewa shuleni, waliona ya kwamba najesema masomo, niko mwerevu darasani, lakini siendi shuleni. Mm-hmm. I'm not attending all, yani siko present. Mm-hmm. All days. Kwa sababu nikienda leo kama nimekosa kufanya assignment kwa sababu ya kukosa mafuta ta. Mm. Kesho siendi shuleni. Mm-hmm. Mimi sikuwa na nyamazia shida yangu, nilikuwa naambia watu. Mm-hmm. And girls, they will never be supportive to me. Mm. So it was so hard to me, even I tried to kill myself. Mm. But Mungu alinisaidia. Mm. Nikatolewa hospitali. Nilikunywa dawa sumu mara 7 times. What? Nijaribu ratirati ya hiku nidhuru. Nimejaribu dawa nyingi. Baka dayasono ndio urinieka hospitali mwisho. Mm. Sasa, nimechiona kuwa failure kwa sababu sijasoma. My friends wenye tulikuwa tunakompiti na wao wako shuleni, wameenda mbali. Mm. Mimi niko bado form 1 na sijui kama nitaendelea. Mm. I have no support. My brother is coming. Mm-hmm. Nakujambio na sina naye pia hakuna support. Sasa inabidi mimi niwe mzazi, nichukumike kwa sababu ya ndugu zangu na wazazi wangu, kwa sababu ili wapate kidogo ya kukula. Mm. Nashindwa. Hayo ndio maisha yangu ambayo naishi mimi. Sasa saa hii tunavyoongea, nasikia wewe ndiye breadwinner wa familia, wewe ndio unashughulika mama. Na umesema saa zingine ulikuwa unaenda kibarua, ukirudi unapata mama ametoweka nyumbani. Unaanzia wapi kumtafuta?
ilikuwa ni vigumu, ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu uwezi jua kwenye ameenda. Inabidi uanze kuulizia ameenda wapi, unafika kwao, unapata jafika kwao. Sasa zingine unajua ugonjwa wake unaweza jifanya ajifiche tu. Ni karibu lakini sasa hujui kwenye amejificha na ni usiku. Unaona kuna mtu kwa nyumba, ni shida. Shida kubwa sana. Na labda kulingana na venye nimekusikiza naona ni kama familia ya huku, familia ya baba yako ni kama huwa hawa support. Hatujawahi pata support kutoka familia ya baba yangu. Hata wananitishia kuniua. Na sasa nikuulize, wewe ukiangalia unaona sababu ya wao kukosa kuwa support ni nini? Sababu kubwa ni kwa sababu ya shamba. Shamba yetu iko 3 quarters. Tuseme eka. Sasa hii shamba hatujapata hata namba yake hii shamba. Sisi tumeletwa tu kusimamisha hii poma. I remember nilikuja nikiwa mdogo sana hapa. Mdogo kiasi kwamba siko najijua. Also my brother alikuwa ananyonya mwenye sasa ni ndugu yangu mwenye ananifuata. Yule mwenye darasa la 7. Sisters wangu walikuwa wadogo tu, wadogo kabisa. So mama alikuwa sawa, alikuwa na manage vizuri. Hii shamba sasa hivi tunavyoongea ango mmoja analima bila pesa yoyote ambayo ametoa. Pesa yake ikifuatiliwa vizuri nyali alitoa akachengea mama nyumba yenye tunaishi hii nyanyansi yenye mnaiona iliisha kitambo. Pesa yenye alitoa kidogo ya shule wakati nilikuwa nasoma form 1 iliisha kitambo lakini hataki kutoka kwa hiyo shamba. And we have no bawa tukumtoa kwa shamba. So tunayamasia. Chifu wa huku kuhusu hiyo shamba yeye anasema nini? Hata chifu anaelewa ya kwamba huyo jamaa kwa shamba yetu. Na amekataa kutoka. Sasa simi hapo ndio mimi inashindwa nifanye nini. Chifu mwenyewe anajua kabisa. Na sasa hiki kitendo chenye huyu jamaa alikutendea ilikuwa ni mara kama ngapi? Okay, the first time ya karazeti. Hiyo ndio hiyo mambo ilifanyika. It was 2020 because ndio wakati wa corona ilikuwa imeingia. So alikufanyia mara moja? Si mara moja. Semina yote the whole week. Vile hiyo nilikuwa najaribu kufumilia almost 2 weeks kutoka semina, nilipotoka semina. Nikijaribu kutafuta msaada kwa wazazi wake, pengine naweza kanywa, niendelee na shule, nimalize kazi. Peke yake nitoke kwao. Lakini haikuwezekana. Na wakati ulisema uli report kwa section ya children, so far ni nini waliwafanyia ama walikupa usaidizi gani? Ule usaidizi ningepata ni madam Cheni akinifuatilia, madam huyo mwenye alikuwa was my class teacher afuatilie alikufa. Sijui alikuwa amefikia wapi. Alikuwa anangojea my final exam so that ajue nimefanya vipi ili anisaidie niingie shule ya upili. So alikufa hata kama sijafanya mtihani wangu wa kitaifa. Na huyu jamaa mwenye alikufanyia hili tendo, mumewahi by any chance kutana na yeye ama amewahi kukuongelesha kuhusu hili jambo? Hajawahi kuja tena kuniongeleza kuhusu hilo jambo. Lakini alionekana akijaribu kuomba msamaha kwa familia yetu. Lakini mimi naogopa kwa sababu anaweza ikawa anatafuta njia ya kunimaliza. Kwa sababu ni trending story, story inajulikana sana. Na hata imemwaripia sifa kwa sababu ni mtu alikuwa anafanya mambo, ni unaona advisor wa youth. Ni mtu amesimamia vitu. So mimi niliogopa. Na pale kanisani umesema mlikuwa mmeenda church na alikuwa ni advisor. Uliweza kuelezea hata father ama wale wakubwa wa kanisani labda? Madam ndiye alikuwa anataka kuniongoza nifikie half badris. But it was so difficult. Because mwanaume alikuwa na shiriki kwa hiyo kanisa. Na wazazi wake wanachuana na badri. So hatukufikia badri tumweleze, but kumbali alielezewa na Wakristo wenzake. Na umesema umejaribu kujiua mara 7. Hii kujiua, unajaribu kujiua ukiwa huku nyumbani ama? Nikiwa huku nyumbani. Ya kwanza nilikuwa hapo kwake. Kwa sababu nilikuwa kwake. Akanisodoma hisi usiku. Kesho yake nilikuwa na shida ya kutembea. Nikaangalia shida yenye iko nyumbani kwetu, hatu nyumba yetu ni ya gisenge, yani iko na nyanzi tu. Hatuna hata kitu yenye mgeni haezi tutembelea kwetu. So nikasema nilikuja hapa nipate msaada. Baadaye nimedhulumiwa.
sina njia ya kuweza kupata haki yangu. Dada zangu, they are not able to support me because they don't have. Mm-hmm. So, no need, niendelea kuishi. Niko overdose myself. Nikanunua penadols nyingi, nikanunua na mara moja, nikakunywa zote. Na niliambia watoto wadogo ambao tulikuwa tunaishi na wao hapo. Nikamwambia, my brother, I want to kill myself because sikia shida napitia. Mimi nadhurumiwa hivi na hivi na hivi. Na hata nimejaribu kuongea, siisaidiwi. Nyumbani nikienda ango wananiambia rudi pale ule jamaa wasaidie. Hakuna mtu anaweza wasaidia mwenye kuna roho safi kama yule jamaa. Nikiwaambia ule jamaa ananidhurumu, they don't want to understand me. Mm-hmm. They never feel pain the way I feel. Yani hawajawahi kujaribu kushia ile ujungu ambao niko nayo. They never attempt. Na si, nikawa najua ya kwamba yule jamaa hakuwa ananitumia peke yangu. Kuna mwingine alikuwa anaishi hapo. Naye pia alikuwa anatumiwa hivyo hivyo. Yeye pia alikuambia huyu jamaa alikuwa anamtumia. Hakuniambia lakini nilisudia maana macho yangu. Niliona kabisa na macho yangu. Hiyo ulimpata akiwa katika kitendo. Yes. He. Na tulikuwa tumelala kitanda moja tu. Amefungua duka hapa nyumbani. Chukua kwa hilo duka lake. So unajua kama umelala na unajua ni mnyama huwezi lala usingizi, hata usingizi inakosa. Mm-hmm. Baadaye kuchungulia niliona akifanya kabisa na mwenzake. Mm-hmm. Na akinafanya akikwambia atakusaidia. Na naomba sana vijana ambao ni maskini, ambao wanafanyiwa kama hivi kwa sababu ya umaskini. Musikubali muendelee kufumilia maisha kama haya. Tafadhali jitokezeni. Ili tukomeze sodomize. Mungu hakuna. Mungu ukisimama tu najua, hata mimi najua maisha yangu yako hatarini, lakini siwezi ogopa kusema ukweli. I must stop this man. By the power of the God. Mimi siwezi siwezi ona akiishi na akiumiza watu wengine wakati niko na usaidizi tosha. Niko tayari kwa kila tendo. Kwa kila kile ambacho kinaweza kuwa required for. I'm ready to provide so that ukweli upatikane. Na saa hii ukaweza kupelekwa labda tunaenda katika sheria, wakuambie ulete evidence. Unaweza toa evidence gani ya huyu jamaa kukana? Sawa. Chivu huko hata kama atakataa anajua. Najua kichingima kijiji, yani the village, the whole village, si wote watakataa. Na hiyo kitu iliripotiwa juu, iliandikwa chini. Kwa hivyo hayo maandishi najua kama they keep records. I believe that the children office they keep records. Na najua ya kwamba Keroka ni hospitali kubwa la serikali, they keep records. So hizo records zote ziko. Na hapa nyumbani nimejaribu kujitibu kwa chemistry tofauti tofauti. So nilipata shida baadaye. Ni shida gani ilitokea baadaye? Ilikuwa ni kikojoa. Kojoa kama mzaa msaa hivi, sometimes nilikuwa kojoa kama yani I was, mimi sikuwa najielewa, nilikuwa by the way ilikuwa ni very painful. I even now it's so painful. When I refresh, I even cry, I even see that I'm very, I even lose hope. I even feel like that, mimi si mwanadamu kama wengine, kwa sababu mimi ni mwanaume na nimetumika kama mwanamke kwa mwanaume mwenzangu. So I have no taste or sweetness of life. Nikimwona yeye anaishi vizuri na ndugu zake, na mimi naumia. Sasa labda kuna mtazamaji wetu mwenye atataka kufuatilia hii kesi yetu, hii kesi yako. Ni nini unaweza taka kumwambia, labda kama kuna mtu anataka akusaidie? Ukitaka kunisaidia, kama tuseme kunirudisha shuleni first of, labda kama kuna mtu mwenye ataangalia hii video na atataka kusaidia, utataka mtu wa kusaidie kivipi? Naomba msaada tu, nisaidie kwanza nijijue, nijielewe kama sikudhurumiwa sana. Maana kuna effects za kusodomaiziwa. Abidi naomba msaada tu lawyers. Kuna hao watu wa government, like now tuseme governors, kama sio governor wa Kisii County, the new governor Mbarati. And the present governor hapa kwa Nyamira County, kwa sababu ni Nyamira County, msaidiane tu. Sitaona vibaya mkinisaidia. Na
nikifikia ndoto yangu na hata mimi nitakuwa nasaidia wale ambao wanadhulumiwa na hawana njia ya kufikia msaada. I will try kuwafikia na kuwasaidia. Kwa sababu nimepitia mengi na machungu. Najua sana kutezwa, mtoto akizi kwa mtu jinsi anavyotezwa. Najua yale ambao machungu yote maskini wanapitia. Na kwa ile harakati yao kutafuta msaada. So naomba tu mtu anisaidie. Unaweza nisaidia tu na ukitaka mengi kunihusu unaweza nipigia simu ukiwa na nia nzuri, lakini never usiseme tu kupatane na wewe kwa sababu hiyo unaogopa. Naweza kuwa wewe si naweza, wengi wanaweza tumia hiyo nafasi so that wanipate. Na labda kwa wale vijana wadogo ambao wamefanyiwa kitendo kama hicho na hawajaweza kujiexpress, labda wanaogopa, unaweza waambia nini? Usiogope. Usiogope. Just only fear God. Kwa sababu mimi mwenye alinifanyia kwa na pesa. Na nikikuwa naogopa kwa sababu yeye ni mtu mkubwa kwangu. Kipesa nini? Sasa mimi sijaogopa. Nimejitolea tu. Mungu ndiye ananifunika, anifiche, anitete, until I get try my justice. So that I will feel at least comfortable. Nikiwa nimeona ya kwamba ujamaa ameadhibiwa na hachi hiyo dhabia. Nitaona vizuri. Ah, labda kuna jambo lingine lenye maybe unafikiria ulisahau, unaweza ongea? Okay, kwa haya mali ya mazingira ya nyumbani. Tuko chini sana. If you feel like you want to stand with me, terms of even give me some food. Kwa sababu sahi ya rakadhi ni ngumu, naona najificha. Kwa sababu nimetoa hii mambo nje, sina muda wa kutafuta chakula tena. Unaweza tu nitumia ugali wako kidogo nipelekee wazazi nyumbani. Ugali kidogo na mimi niishi nipate nikule. So nitashukuru na nitakuwa naomba na kuombea tu Mungu akubariki. Aya, so kwa watazamaji wetu umeweza kusikia historia yake na anavyoielezea kwa kutoka kwake. Na alafu sasa lile jambo lingine sasa la kutatanisha tena, ameweza kuelezea akasema baba yake ni akili tahira kidogo. Ye mwenyewe amesema baba yake ni wazimu, mama yake ni wazimu. So ni kama akili zina changamoto kidogo, which amesema baba yake alizaliwa akiwa hivyo na ndio maana waliletwa huku wache kujenga hiyo familia. Lakini mama yake ni kwa sababu ya stress na depression ndio imefanya akakuwa mgonjwa. So kulingana na yeye ameweza kuelezea akasema mama yake akiweza pata hata mtu ampeleke through counseling sessions, labda anaweza kurudi sawa. So tunaomba labda kama kuna daktari mwenye ana watch, mwenye anaweza mfanyia counseling, mnaweza fika kwa hii familia. Na labda kama kuna mtu anaweza taka kuwasaidia, kwa sababu unaona mama yake wamesema inafika mahali akiwa mgonjwa zaidi anachukua vyombo zote, chakula, kila kitu anaweka kwa choo. So kama unaweza pia fika kwa hii familia uwaletee hata mavazi, wana sistake pia hapa na yeye na kwa sistake yako na kama mtoto kadogo. Pia mama yake na baba yake unaweza wasaidia. Labda kwa mwenye atahitaji pia kuja kwa hii familia, tutakupea direction, uta inbox. Pia namba ya huyu kijana unaweza ipata pale, umutafute kwa nia nzuri. Kwa sababu ye mwenyewe amesema labda anatishiwa huku nyumbani kwa sababu ameweza kuexpose hii maneno, which kuna watu wa familia waliitwa kwa sababu ya hilo tendo na wakaweza kuhongwa kidogo, wakatupilia mbali hiyo kesi yake. So ye mwenyewe anaogopa. So kama unaweza mtafuta kwa nia nzuri, nia ya kumsaidia, kama we ni lawyer uko pale, akina Maubi and the rest of the lawyers who are out here, please, akina Fred Amisi, najua nyinyi watu wa msaada kwetu, tafadhali angalia kesi ya huyu kijana mdogo ambaye anafaa kuwa shuleni sahi, of which hata ye mwenyewe anasema hata anaogopa kurudi shule. Labda anaweza pata mtu wa kumrudisha shuleni, lakini sasa anashindwa. Yeye ndiye anatafutia wazazi wake ambao ni wagonjwa. Yeye ndiye huwa anaenda anatafuta kibarua, anafanya mjengo nini, anakuja kuwasaidia na kuwatafutia chakula. Amesema babake akirudi nyumbani, ametoka kutembea tembea pale, akirudi nyumbani azipopata chakula ni vita. So anaogopa, nikija nirudi shule, nani atakuja asaidia wazazi, nani atawatafutia chakula kwa sababu wote ni wagonjwa. So anybody who is willing kuja kuangalia mazingira
ya hapa nyumbani ya kina huyu kijana. Anybody mwenye atataka kuwanunulia chakula or anything, we will really appreciate. And may God bless you.